Karibu katika sehemu ya saba ya mwendelezo wa simulizi Yasirudi Nyumbani Mama ni Mchawi. Mtunzi ni Frank David. Kwa mawasiliano 0769 51 0060, na msimuliaji ni Dorcas Safieli. Niliangushwa chini na kijana mmoja, kisha akanipiga na mti kichwani. Mwingine alinipiga teke sehemu zangu za siri. Nilisikia maumivu makali sana. Nilijua moja kwa moja lazima nife. Sikuwa na msaada wowote, na kibaya zaidi nilikuwa nimeshikilia ule mkoba wa yule mama. Kila mtu alikuwa anasema, "Ua afe, wezi wanatufirisi sana. Bora afe tu huyu kaka. Kwanza tumjui sisi, bora afe tu." Nilimwagia petroli mwilini huku nikipigwa bapa za kutosha kwa yale mapanga. Nilisikia uchungu mzima mwilini mwangu. Sauti ikawa ndogo, nilitamani sana kusema, "Naombeni nikifa, mama yangu aje kuchukua mwili wangu huko Kagera." Lakini hata kama nilijitahidi vipi, hawakuweza kunisikia kwa sababu ya kelele nyingi zilizokuwa katika eneo lile. Waliwasha kiberiti kusudi nichome moto niteketee. Kipindi sasa wanataka kunichoma, akaja kaka mmoja ambaye alikuwa anaibiwa sana kwenye duka lake la nguo. Akasema, "Mmezoea kuniibia sana dukani kwangu. Leo tumekukamata ta wewe, utakuwa fundisho kwa wengine na nitakuua kwa mkono wangu." Nilikuwa nimepigwa sana usoni, hivyo macho yangu yalikuwa yanaona kiwiliwili. Sikuweza kumtambua vizuri mtu yule. Nilijitahidi sana kufungua macho yangu. Wakati ananisogelea, mara ghafla lilikuwa linaingia kutoka Dar es Salaam, hivyo watu wakalipisha kwanza. Nikafuatwa tena. Yule kaka wakati amefikisha kisu shingoni ili anitoboe, "Mungu saidia," nilimkwepa. Wakati natazama upande wa pili nikamwona pale. Nijitahidi sana kumkimbilia hadi nilipomfikia nikajificha nyuma yake. Watu waliogopa kurusha visu na mapanga pamoja na mawe, maana padri wangemzuru pia. Hivyo akasubaa kwanza. Padri akasema, "Ndugu zangu, katika maisha mtu anapokuwa amefanya kosa anatakiwa kuadhibiwa. Na huyu kaka mmemwadhibu tayari. Mnapoelekea mtamuua kabisa. Na akifa mtakuwa mmefanya dhambi kubwa sana, maana hata katika vifungu kwenye Biblia vinaeleza kwamba hakuna mwenye mamlaka ya kumuua mtu hapa duniani isipokuwa ni Mungu pekee. Msameheni kijana huyu na Mungu atawabariki." Yale maneno yalikuwa mazito sana kwa wale vijana. Waliamua tu kuwa wapole na akaweka silaha zao chini, kwa sababu yule padre alikuwa kiongozi wa dini, hivyo waliathamini sana maneno yake. Ilifanikiwa kutoka katika kituo kile cha mabasi nikiwa nimeumia, maana kila baada ya dakika kadhaa nilikuwa naanguka chini. Nilijikaza mpaka nikafika hospitali ya serikali ya mkoa wa Kagera. Ila walikataa kunitibu wakisema kwamba niende polisi, kisha nikipewa barua ndio niweze kutibiwa. Walikuwa wanaogopa kufiwa na wagonjwa, na hali yangu kiukweli ilikuwa mbaya, hivyo akahisi naweza kuafia pale hospitali. Niliogopa kwenda polisi, maana nilijua lazima waniulize kwa nini nimeumia vile, na ningewaeleza kuwa niliiba na kupigwa vile, basi ningekuwa ndo tiketi yangu ya kufungwa. Hivyo nikaamua tu kujiangusha pale pale hospitali, kisha nikaanza kulia. Walinionea huruma wenyewe, ndipo nikapata matibabu. Baada ya kipindi kifupi nikaweza kupata nafuu. Baada ya kupata nafuu vizuri, nikaamua kutafuta mbao, kisha nikachongesha kakibanda kadogo tu maeneo ya pale pale kituo cha mabasi. Ndipo nikaanza kujishughulisha na kosha viatu pamoja na kuvisafisha na kiwi. Mungu saidia, wateja walikuwa wanapatikana. Nikaanza kutuma pesa kwa mama kusudi mwanangu asome. Muda mwingine natukanwa na wateja, lakini navumilia pale napomkumbuka mwanangu. Kilichonikoza zaidi ni mamangu mzazi. Mama alikuwa na tamaa sana. Yeye alikuwa akimlazimisha mwanangu wakati mwingine aseme kuwa anaumwa ili mimi niwe natuma pesa. Mama alikuwa anamfanyisha mwanangu kazi ngumu ili mimi niwe natuma pesa. Kuna kipindi mitandao ya simu ilikuwa inasumbua sana, hivyo hata kumpata mama hewani ilikuwa ni changamoto. Ili niweze kumtumia pesa ilikuwa changamoto. Mama yangu alizidiwa sana, ikafika hatua akaanza kuona maisha kama ni magumu kwa upande wake. Kuna siku mama alipita barabarani akakuta tangazo kwenye nguzo ya umeme semayo, "Mganga wa jadi kutoka Moroko, tunasaidia matatizo mengi kama kukutoa katika umaskini, kuongeza nguvu za kiume, dawa za mapenzi, kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha, kusafisha nyota na kadhalika. Tunapatikana mtaa wa chama karibia na kituo cha daladala." Mama yangu kutokana na tamaa zake za pesa akashawishika kwenda kwa huyo mganga kusudi amsaidie aweze kutoka katika umaskini. Mama alipofika aliomba hela kwanza ili asaidiwe. Mama
mama akawauliza, kama kweli mnaweza kumfanya mtu awe tajiri, kwa nini mnamuomba hela? Walimwambia mama, pesa yako utakayotoa hapa ndio itakayoonyesha dhahiri kwa kweli umelizia kutafuta utajiri. Mama akasema, leo sijaja na chochote, ila kesho nitakuja na hela, nitajitahidi hata kukupa nije na pesa. Walimtajia kiasi ni shilingi 70,000. Kweli mama alipambana kukopa huku na kule mpaka akaipata hiyo pesa. Aliwalipa akamwambia, mizimu imefurahi maana haujaidanganya, imekubali kukusaidia mpaka uwe mama mwenye pesa nyingi sana hapa mjini, na kila biashara utakayoifanya lazima ufanikiwe. Mama alianza kucheka kisha akasema, nitafurahi kuzipata hizo hela leo leo, maana najua lazima majirani watanikuma. Wakamwambia, pesa utaanza kuzipata leo usiku kama utafuata masharti tutakayokueleza. Mama akajibu, masharti gani tena wakati nimeshalipa pesa yenu, tena bila kinyongo? Nategemea nikizipata hizo pesa niende kuwalipa madeni ya watu, maana hizo hela zenyewe nimepewa kwa maneno sana. Walimwambia mama kwamba kazi zetu za uganga haziendi kirahisi kama unavyofikiria wewe, lazima zoezi liende hatua kwa hatua. Hivyo kama kweli upo tayari kupata hizi pesa, basi unatakiwa kuingia ndani kwenye huo mlango wenye pazia yenye damu, kisha ukafanye mapenzi na jini letu. Mama akashtuka, he, mimi siwezi, naogopa. Wakamwambia, kama haupo tayari basi utaondoka, na hizi pesa huwezi ukarudishiwa kwa sababu mizimu itakufanya kuwa kichaa. Mama kwa kunungunika kakubali. Ndipo akaonyeshwa mlango na akaambiwa aingie kwenye iko chumba ili aweze kutimiza sharti. Wakati mama alipokuwa anafanya mapenzi na Regina, alikuwa analia sana kutokana na maumbile yake ilikuwa makubwa. Hivyo wakati amemaliza alikuwa anachechemea miguu. Waganga akasema, ongera mwanadamu, umekamilisha zoezi lako kwanza na mizimu yetu inazidi kukufurahia. Mama akawajibu, mganga jamani, bado kuna sharti lingine. Mbona hivi? Sharti lilobakia ni dogo tu na alikuhusu katika mwili wako. Unatakiwa kumtoa mtoto wako mpendaye kafara, yaani kijana wako Vedasto. Lakini mizimu inatuambia kwamba mwanao yuko mbali, hivyo tunataka umfanye mjukuu wake awe zezeta pale kwako. Kila atapokuwa anachekacheka ovyo na kutoa udenda, basi wewe pesa zitakuwa zinaingia sana na umaskini utakuwa umewacha kwa staili hiyo. Mama alisema, hapana, sasa hapo mmezidi, mjukuu wangu namtegemea sana. Walimwambia, kama kweli unataka utajiri, basi ukifanya hivyo jamii yote itakupa heshima yako, utakula raha za dunia na wala hutoweza kuanguka tena na majanga ya dunia. Mama alisahau kuwa mwanangu ni kiumbe cha Mungu, akasahau kama nilishawahi kumwambia nilipigwa kituo cha basi sababu ya mwanangu asome, akasahau nilifeli shule sababu ya mwanangu. Ndipo mama yangu mzazi akakubali kumfanya mwanangu kama zezeta kusudi yeye apate utajiri. Mama alipewa dawa kisha akaambiwa ipake ile dawa kwenye nguo ya ndani ya mtoto wangu kusudi awe zezeta, na nyingine akaambiwa iweke nje ya kopo la maua, na baada ya tukio kukamilika basi arudishe kwa mganga. Kweli mama alifanya hivyo kama alivyoelekezwa. Mtoto wangu alienda shule, kichwa kikaanza kumuuma, alishiwa nguvu na kuanguka chini. Wanafunzi wakambeba na kutaka kumpeleka hospitali maana alikuwa karibu na shule. Ila alishangaa ghafla mtoto anaanza kucheka cheka huku akiwatemea udenda. Wakamwacha. Ndipo mwanangu akakimbia mwenyewe kurudi nyumbani. Mama alipoingia ndani kwake akakuta pesa zimejaa kwenye godoro, akaanza kuziweka kwenye begi. Mwanangu alivyokuja anacheka ovyo, mama akawa kama anamuogopa pia, ila alijikaza tu kwa maana alijua alichokuwa anakifanya. Watu waliokuwa wanampenda mwanangu waliumia sana kumkuta katika hali kama ile. Kipindi hicho chote mimi bado nipo Kagera. Hata nikimwambia mama kwamba nataka kutumia hela alikuwa hataki, bali alisema, fanya kazi mwanangu, mimi bado nina pesa. Mama alinunua nyumba kubwa akaweka wafanyakazi mule ndani, kisha akanunua gari na kufungua biashara zake. Kumbe zile mali zote ni za kishirikina. Mwanangu akawa ameharibiwa ndoto zake sababu ya bibi yake kuwa na tamaa za kidunia. Watu walishangaa sana na kumuona mama yangu anafanikiwa vile. Wengi walitamani kujua siri, lakini mama alikataa. Wengi walimuuliza mbona mjukuu wake amepata uzezeta. Mama aliwajibu kuwa huyo mtoto tangia yupo Marekani alikuwa na matatizo haya ya kishetani. Mimi mwenyewe kuna muda namuogopa sana, ila basi tu ni mjukuu wangu, lazima nimpende. Kwenye familia mama Ashura, kipindi ambapo amefariki,
ndugu zake waliweza kwenda kuzichukua mali zake kutokana na shida, kutokana na kushindwa kuziendeleza, hivyo walifilisika. Ashura alikuwa mdogo lakini alikuwa na mvuto sana. Hivyo kuna mzee mmoja akawa anahitaji kumwoa Ashura awe mke wake wa pili. Na shangazi yake akapewa pesa kuwa akubali Ashura aache shule na aweze kumuozesha. Kutokana na tamaa ya pesa akakubali. Ndipo akamlazimisha Ashura aolewe. Lakini Ashura alikataa na kukimbilia sehemu isiyojulikana. Niliendelea kupambana na maisha pale Kagera. Kuna kijana mmoja alikuwa anamfahamu mama yangu akanikuta pale na kusema kwamba, "Kaka, unafanyaje kazi ngumu kama hii wakati mama yako siku hizi ni tajiri sana mjini? Hebu rudi kwenu ukaishi maisha ya raha." Kweli, niliamua kujipanga ndipo nikaenda mpaka kwa mama. Ila nilipofika sikumkuta mama nyumbani. Ndipo nikaambiwa kuwa mama yangu amebadilika sana na sasa hivi anaishi sehemu nyingine. Nilifanikiwa kupelekwa. Sikuamini macho yangu, maana ile nyumba ilikuwa nzuri sana mpaka nikaogopa kabisa kuingia ndani. Nilipofika kule ndani nilishangaa sana nyumba ilivyokuwa nzuri. Nikamuuliza mama, "Hizi hela zote umezipata wapi?" Mama akasema kwamba, "Mwanangu, nilibahatika sana. Kuna mzungu mmoja alinipenda na bahati nzuri muda wake wa uraia hapa Tanzania ulikuwa umeisha. Hivyo akaona siongeze uraia akarudi kwao na mali zote akaamua kuniachia mimi." Nilifurahi pia. Ndipo nikasema, "Mama, mbona tangu nimefika hapa sijamuona mwanangu James, naona wafanyakazi wako tu." Mama yangu akaniambia, "Vedasto mwanangu, nilipopata pesa nikaona sio vizuri kumsomesha mjukuu wangu shule za serikali. Hivyo nikaamua kumpeleka shule ya bweni mkoani Mwanza." Usikose sehemu ya 8 ya mwendelezo wa simulizi hii.